Nyumba iliyopo kando ya bahari ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu iliharibiwa katika shambulio la drone lililodaiwa na Hezbollah, kama inavyoonekana kwenye picha na video zilizosambaa mtandaoni, katika shambulio ambalo liliingia ndani ya Israel hata wakati kundi hilo la wapiganaji linakabiliana na mashambulizi makali ya mabomu kutoka kwa Israel. Netanyahu na mkewe hawakuwa nyumbani wakati wa shambulio hilo la Jumamosi katika mji wa pwani wa Caesarea, na hakuna mtu aliyejeruhiwa kulingana na maafisa wa Israel. Hata hivyo, tukio hilo limeibua maswali kuhusu jinsi drone hiyo ilivyoweza kuepuka mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel hata baada ya uongozi wa Hezbollah kupoteza nguvu kutokana na mashambulizi makali, huku jeshi la Israel likiongeza mashambulizi yake kote Lebanon. Kituo cha Kan 11 kilichapisha picha ya nje ya nyumba hiyo ikionyesha uharibifu kwenye dirisha lenye nyufa na alama za kuungua. Kan 11 iliripoti kuwa dirisha hilo lililoharibiwa lilikuwa chumba cha kulala. Tumepokea kibali cha kuchapisha drone UAV ambayo Hezbollah ilirusha na kugonga nyumba ya waziri mkuu huko Caesarea, yalisomeka maelezo ya picha na video hiyo zilizowekwa mtandaoni na mwandishi wa habari. Jeshi la Israel lilisema Jumamosi kuwa drone 3 zilifahamika kuvuka kutoka Lebanon kuingia katika ardhi ya Israel. Drone 2 kati ya hizo ziliangushwa. Moja iligonga jengo katika eneo la Caesarea. Msemaji wa waziri mkuu wa Israel alithibitisha shambulio hilo siku hiyo, lakini haikuwa hadi Jumanne ambapo mamlaka za Israel zilithibitisha kwamba drone hiyo iligonga nyumba hiyo. Hezbollah ilidai uwajibikaji kamili na wa kipekee Jumanne kwa shambulio hilo na kutoa onyo: ikiwa hatuja kufikia bado, fahamu kwamba kati yetu na wewe kuna usiku na uwanja wa vita. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X kufuatia shambulio hilo la Jumamosi, Netanyahu aliwalaumu mawakala wa Iran kwa shambulio hilo na kusema walifanya kosa kubwa. Na waambia wa Iran na washirika wao katika mhimili wa uovu, yeyote anayewaumiza raia wa taifa la Israel atalipa gharama kubwa, alisema Netanyahu. Iran ilikana kuhusika na shambulio hilo la drone, ikisema operesheni hiyo ilitekelezwa na Hezbollah wenyewe. Drone zimeonekana kuwa hatari za teknolojia ya chini, lakini zinazoleta madhara makubwa kwa Israel. Mifumo ya ulinzi wa anga nchi hiyo inasifika, ikizuia na kuharibu makombora mengi yanayolengwa nchini. Hata hivyo, mifumo hiyo imeundwa hasa kukabiliana na makombora na rocket na sio drone ambazo zinaweza kurushwa kutoka popote, kuruka chini na polepole na kubadilisha mwelekeo haraka. Shambulio la drone kwenye nyumba ya Netanyahu linakuja wakati wa kuongezeka kwa mzozo wa kikanda Mashariki ya Kati. Israel bado haijatoa majibu yake yaliyotarajiwa kwa Iran kwa shambulio la kombora la ballistic mapema mwezi huu, na inaendelea na kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Tukio hilo pia linatokea wakati Marekani inachunguza uvujaji wa taarifa za siri za ujasusi kuhusu mipango ya Israel ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran kufuatia shambulio la makombora ya Iran mnamo Oktoba mosi lililoilenga Israel. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.